wakati wakuna. Tonight.
strong hata wakati mimi nimekuwa weak. Hata wakati mahakama ingesema kwa hili uliolifanya unastahili kuachwa, Mungu hakuniacha. Huyo ndio Mungu ninayemhubiri hapo mbele yako. Mungu wa rehema. Mungu wa neema. Mungu anayewajali vijana na mabinti. Anajua mnayoyapitia, anajua njia zenu, lakini ameendelea kuwa mwaminifu kwenu. Huyo ndiye Mungu ninayemhubiri. Wako watu wanatamani tumhubiri Mungu mwingine, Mungu mkali mkatili asiye na huruma, Mungu asiyejali, Mungu aliye kama askari anayekusubiri ukosee. You are finished. Lakini hiyo sio Mungu wetu Jehova. Mungu huyu ambaye hata Adamu alipoasi akawa na plani B, akamtuma mwanawe, akazaliwa kwenye zizi la ng'ombe, akazaliwa maisha ya hali ya chini, giant pants down, akaja chini ili akutane na wewe, akutane na wewe, akutane na wewe. Kwa nasema hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Wala pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika chini ya jua. Lakini huyo neno ambaye alikuwa Mungu akafanyika mwili, akawa Emmanuel, God with us, Mungu pamoja nasi. Na ndio maana tunaweza tukahisi uwepo wake, tunaweza tukahisi nguvu zake, tunaweza tukahisi mamlaka yake. Hivi ninavyozungumza, kuna watu wanapona, kuna watu wanafunguliwa na